kwa nini Mungu unatupatia punishment ya kutupatia viongozi wale wanakuja kutulibia? Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna nguvu yoyote. Sisi hatuna uwezo. Yote yanayofanyika, watu wa Uasin Gishu, watu wa Trans Nzoia, watu wa Kakamega, wale wanaotoa mahindi, watu wa Bungoma, watu wa kila pahali ambao hawana ajira yoyote, wanatarajia kupata mahindi ili wapeleke watoto yao shuleni. Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu pia.